ndugu zangu katika Kristo, liturujia leo ni liturujia inayotuletea furaha, sio majonzi. Na wengine wanafikiri kwamba tunapokumbuka marehemu basi inakuwa kama vile tunaenda kumzika mtu au tunaenda kushiriki katika kilio. Leo hatuko kwenye kilio hapa, wala tushiriki kwenye majonzi hapa. Tunashiriki kwenye ibada ambayo tunamshukuru Mama Kanisa kwamba ameiweka ibada ambayo inatuletea furaha, furaha ambayo inaweza ukaelezea kwa namna mbalimbali. Kwanza kabisa ni furaha tunayoipata tunapojikuta tunawakumbuka tena hao ndugu zetu, jamaa wenzetu waamini ambao tulikuwa nao au tuliwasikia kwamba walikuwepo wakati fulani. Ni furaha kwa nini? Kwa sababu tunatambua wazi kabisa kwamba sisi tupo leo hapa hivi tulivyo ni kwa sababu ya hao wengine ambao walitutangulia. Ni baba yako ameisha, mama yako ameisha kutangulia, kama ni ndugu au jamaa yoyote yule, kama ni mfadhili ambaye amekufanya hivyo wewe ulivyo, mimi nilivyo, leo tunapata bahati ya kumkumbuka na tunakuwa na hakika hayo yanatuletea furaha, hasa tunapojikuta tumekuwa hivyo tulivyo katika hali nzuri kabisa kama hiyo kwa sababu yake huyo aliyefanya hilo. Ni furaha hiyo. Tunakuwa na furaha tena ni kwa sababu sisi kama waamini wote wabatizwa tunatambua wazi kabisa kwamba katika kubatizwa, katika ubatizo huo wote tunakuwa ni ndugu. Sasa hao ambao wametutangulia tunapowakumbuka kama waamini ambao tayari hatunao tena hapa, tunapata tena furaha hiyo ya hao si ndugu zetu lakini ni ndugu zetu katika imani, ambao wanakuja tena katika maadhimisho yetu haya, katika maisha yetu haya, na tunakuwa tuna mengi sana ya kuwasimulia leo, ya kuyasema juu yao. Wanaweza kuwa ni wachungaji ambao walituongoza wakatuelekeza, kwanza wakatuingiza katika Ukristo wetu huu, wakatufundisha, wakatupatia sakramenti. Leo ndio siku hiyo ambayo tena inakuja inakuwa na zuri kabisa la kusema juu yao. Leo ni furaha vile vile kwa sababu kama tulivyosikia katika maandiko hayo matakatifu, iwe ni katika waraka huo wa Paulo kwa Warumi, hasa hapo ni furaha kwa sababu inatuleta katika furaha ya Pasaka. Kama tulikufa katika Kristo tujue wazi, na Kristo ambaye alikufa kafufuka, basi sisi tuliokufa katika Kristo tujue wazi kabisa kwamba tutafufuka pamoja na Kristo. Ni furaha hiyo hapa inakuja pamoja na furaha hizo tunazokuwa nazo. Ndugu zangu, kuna hilo sasa ambalo linakuja zaidi ya hayo ambayo nimeyataja ya kuwakumbuka hao ndugu zetu waliotufanya hivi tulivyo, kuwakumbuka hao ndugu zetu wa imani na kumbuka hiyo furaha ya Pasaka, ule ufufuko ambao utakuwepo, kwamba na sisi kumbe maisha yetu sio ya hapa tu ulimwenguni. Kwa kweli leo kama nilivyosema mazuri, hatukumbuki zaidi hicho kifo, hatukumbuki maombolezo hayo ambayo yalikuwepo, bali leo tunakumbuka hiyo safari sasa, tunakumbuka hiyo safari ya kwenda kwenye uzima usio na mwisho, uzima unaotupeleka kwenye maisha ya umilele. Ndio hicho tunakikumbuka leo, na kwa sababu hiyo tunapata furaha tukijua kabisa kwamba maisha yetu hayaishii hapa, maisha yetu yanakwenda tena, tunaenda sasa, twende tukakutane naye huyo
ambaye yeye ndiye amependa iwe hivyo. Inakuja furaha zetu tunapojua kwamba kumbe sisi tumeumbwa sio kwa sababu tuishie hapa. Tumeumbwa kwa sababu bado kuna sehemu ambapo tunakwenda. Hii ni furaha kubwa sana. Furaha ya Pasaka inayokuja. Sasa pamoja na hii furaha ya Pasaka, kuna hilo ambalo leo vile vile linakuja, na leo unaweza kusema ni furaha, lakini kazi ambayo tunapewa, lakini kazi inayoleta furaha. Kwamba wale sasa waliotutangulia, kati yao inawezekana kabisa kuna mmoja ambaye tayari mbele za Mungu anastahili kuyapata hayo maisha ya umilele mara moja. Lakini wakati ule kulikuwa hao wengine ambao mbele za Mungu bado. Sasa hilo somo la Injili tulilosikia kutoka Mathayo sura 25 mstari wa 31 na kuendelea, hukumu ya mwisho ndio inawaweka hawa wawili kati ya hawa waliotutangulia. Huyo ambaye yeye aliyatenda hayo yaliyo mema na kweli atapata thawabu yake, lakini kuna na huyo mwingine ambaye ameenda mkono wake huo wa kushoto, ambaye hakuyatenda kama alivyopaswa kuyafanya, na yeye huyo bado ana la kujibu. Sasa furaha yetu inakuja tena hapo, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tuna nafasi sasa sisi ya kuja kumwombea hata huyo ambaye inawezekana alitenda ambaye hakuwa mazuri. Tunafurahi kwamba ana nafasi bado, kile ambacho kilikuwa ni laana akaingia katika kile kilicho kizuri, na hiyo ni furaha. Tuna nafasi ya kuwaombea tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa ambao amewatenda mema na mazuri kabisa, lakini wakati ule ule tukijipa kazi hiyo ya kuwaombea hao ambao wanahitaji sala zetu, kusudi safisha na kuweza katika uzima huo wa milele. Hiyo ndio furaha tunayokuwa nayo leo. Tumuombe Mungu Mwenyezi tutambue hilo, kwamba ametuumba sisi kama wanaye kwa sababu anataka kutupeleka kwenye furaha hiyo ya uzima wa milele. Baki tumeungana sisi kwa sisi pale tunapopaswa kufanya kazi hiyo ya kuwasaidia wengine wao wapate hiyo furaha, tulifanye hivyo. Na yote hayo ni kwa sababu tu kuna ahadi hiyo ambayo ametupatia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama nyinyi mnaamini katika huyo Mungu, amineni na kwangu mimi mwenyewe, mimi ambaye nina nafasi yangu. Na aliyasema hayo kabla haja akiwa na waaga hao wafuasi wake, nakwenda lakini nitarudi, na nikirudi nitakuja kuwachukua, na kule nilipo na ninyi mtakaa huko furaha zaidi, maisha ya umilele. Tumwombe Mungu Mwenyezi tutambue hilo, kwamba yeye mwenyewe kupitia kwa mwanaye anatutafuta na anatuita, na sisi tujipe kazi hiyo sisi wenyewe kwanza, tuyafanye haya ambayo atatuletea hiyo furaha ya umilele, na kwa wengine tuwafanyie kazi hiyo ili waweze kupata huo uzima na furaha hiyo ya umilele. Tumsifu Yesu Kristo.